Sema, eneo pana la magharibi ya nchi, wake wa magavana kutoka eneo hilo wamejiunga pamoja kutathmini uhalisia wa chanzo cha visa hivyo. Kwa sasa mwanahabari wetu Wanje Sostin yupo katika mkutano huo. Hebu tuungane naye kwa njia ya mbashara atujuze mengi zaidi. Wanje Sostin. Shwari Kirobi, na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Na ni kweli kwamba kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti kutoka eneo hili la Lake Region Block ambayo inakumbwa na visa vya mimba za mapema, na kina mama hawa wake wa magavana wameweza kujitokeza na kuja pamoja ili kuanza kuangazia ni wapi chanzo cha visa hivi vya mimba za mapema huanzia wapi, na watakuwa wanaangazia kuanzia ile siku mtoto anapoza aliwa hadi afikishe siku 1000, kuangazia tu labda visa hivi huwa vinatokea kutoka wapi. Na hapo mwanzo tuliweza kuzungumza na kina mama hawa, hebu tuweze kuwasikia ni kipi walichokuwa wakizungumzia. So we are here today in Bungoma as a team to launch the program in Bungoma. We are actually passing the torch from our model county, which is Siaya County, to Bungoma. This is an initiative in the Lake Region Economic Block, the 14 counties of LREP, and we have been implementing in phases. So we are now in the phase 3, and this is where Bungoma is. We are meeting the leadership. The first lady's name, sisi watu wa mashinani, na tumebarikiwa na having a mouth, we call it a woman, and therefore we have a mouth to be advocates, to we have a chance to be in the rural, and we have a platform that is respected, and therefore the supporting teams that exist at any time, and being non-political, gives us that leverage, to leverage on that so that we support the initiatives in the counties. Tumegundua kwamba shida nyingi imekuweko kwa sababu hatuchakuwa na mikakati mzuri hapo nyuma ya kufuatilia na kuangalia kwamba watoto wetu wanalelewa kwa njia nzuri na wanatunzwa kwa ile njia ambaye wanapokuwa wanakuwa ili in future wawe watoto ambao wataleta manufaa katika jamii yetu. Tumekuwa tu tunazaa watoto, tunawalea tu, hatuwashughulikii. Lakini hii program inakuja kuangazia aswa sana malezi ya mtoto mdogo kuanzia umri ya 0 mpaka 1000, ndio days. So tunataka tuweke mkazo, maana tunapotaka kusuluhisha mambo tunaangalia kiini cha shida ni nini. The problem of teen pregnancy starts from the community, and the cause is poverty, period poverty. Many times our girls have no sanitary pads. And when I don't have a sanitary pad as a girl, I don't want to stain my clothes when I'm in school. I don't want to be laughed at. So when I have to go and get a sanitary pad from everywhere outside the home. And this outside the home is what makes me get pregnant. You know, I'll be given a sanitary pad by a shopkeeper who is a man, or a boda-boda guy. And then I'm told to pay back for it. So the issue of paying back for the sanitary pad I'm being given is what makes our girls get pregnant. So the issue of period poverty, we have to handle period poverty in Bungoma County in Kakamega for us to save our girls from teen pregnancy and keep them in school. So this is a platform that we try to bring everybody on board and to break the stratification in the county government, both the executive and the legislative arms, so that we can all sit in one table to address issues that affect our children. So together we are focusing on policy interventions that can support matters early childhood development, so that we ensure that we have optimal growth of children for the first 1,000 days. Naam Kirobi, namna ambavyo umeweza kusikia ni baadhi tu ya kina mama wake wa magavana kutoka eneo hili la magharibi pana ambao wamejiunga pamoja kuhakikisha kwamba wanatambua vyanzo vya mimba za mapema kutoka eneo hili. La ziada sina, kumbuka kwamba atakuwa tunaangazia hili katika taarifa zetu za pale baadaye. Kwako Kirobi, mimi ni Wanje Sostin. Na asante sana mwanahabari wetu Wanje Sostin ukiwa maeneo ya Bungoma. Kwingineko